Naitwa Abel Maruta Mwesa. Watu wote wanaokuja hapa wanasema salamu zao na mimi vipo. Mheshimiwa mbunge, hoja yangu ni kwamba jengo hili liko chini ya kiwango. Lakini pia tumekuwa tukidanganywa na diwani kwa kipindi kirefu, tunaambiwa ana wadau anaowatoa kule. Sasa leo katibu wako anatueleza kwamba wewe umesababisha haya yametokea. Kumbe diwani ni muongo. Kwa hiyo Watanzania Wanyambiti tujue, tumechagua diwani muongo na kiongozi muongo, hatupasi kuendelea kuwa naye. Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge, ni kuombe tu kwamba yani uwe timamu, lakini ujue kwamba mimi ndiye mbarara wako na kuja kukutoa jimbo la Imela. Asante sana. Imesa anajiamini sana, amesema anataka kugombea na mimi, na fomu nitakulipia. Ndio kitu tukutane uwanjani. Nyambiti oye! Nyambiti safi! Ndugu zangu, nachotaka kusema ni kwamba tumekuja kwenye mkutano huu wa hadhara, na ndio hasa tunatakiwa kufanya ili tusikie kero zenu na tuweze kuzijibu na kuzitatua. Hatuji kwenye mkutano ya hadhara kwa malumbano, wala hatuji kwa kutaka kuonyeshana nani zaidi. Tunapokuja hapa tujibu hoja zenu. Nikesho kutwa tu tutaingia tena kuomba kura. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshusha pesa hapa milioni 292 na milioni 301,993 ambazo zimekuja hapa. Sasa hizi pesa zimekuja kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii tunayozungumza. Barabara ya Buzuruga Miti Mirefu. Barabara yenye mita 400 na point. Karibu mita 500. Barabara hiyo itakapoanza kujengwa, wanufaika ni sisi. Watu watakaofanya kazi pale ni sisi, kwa maana ya wale ambao ni ajira za kawaida ambazo hazihitaji utaalamu. Niwaombe mkandarasi atakapokuja site ni vijana wa eneo hili watahusika katika kusimamia au katika kufanya kazi ile. Na niwaombe pale mnapoona kuna ubadhirifu unafanyika, utakuwa haumwibii yule mkandarasi, bali mnajibia nyinyi wenyewe kwa kupata barabara ambayo itakuwa chini ya viwango. Kwa niombe mtakaoaminiwa kufanya kazi hiyo muifanye kwa uaminifu, kwa sababu barabara hiyo itajengwa ndani ya miezi 6. Lakini pia kampuni inayojenga ni Jasco, kwa maana ya Jasi and the Company, na tulikuwa pale nimemkabidhi mkataba. Lolote linalofanya ndani ya jimbo la Ilemela, mkoa wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla, tunapotaka kukabidhi miradi tunakuja mbele ya wananchi, tunawakabidhi wajue ni nini kimeletwa kwao, na hatukabidhiani wawili kama marafiki, haiwezekani. Miradi ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko wazi, na ndio maana leo nimekabidhi rasmi, kwa maana ya kumpa mkandarasi mkataba na kupokea maoni ya watu walioko pale, ili kazi hizi ziweze kwenda vizuri. Nyambiti oye! Nyambiti safi! Kila kitu kinakwenda kwa uwazi. Lakini mbali na hili barabara, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hajaishia Nyambiti tu. Kwa Nyambiti peke yake, ukiacha hili barabara, kuna barabara ile ya Miti Mirefu Buzuruga ambayo ilikuwa inajengwa kwa kiwango cha mawe na ya milioni 364,543,369, na mpaka sasa mkandarasi amelipwa milioni 191,844,786. Kwa hiyo ile barabara pia inajengwa kwa fedha za serikali na sio za wafadhili au za mtu binafsi kama ambavyo mlikuwa mnafikiri. Barabara nyingine ya zege ambayo imejengwa Nyambiti kwa kiwango cha zege, imejengwa kwa fedha za halmashauri ya manispaa ya Ilemela na sio vinginevyo. Lakini pia mwaka unaokuja, Dr. Samia Suluhu Hassan hajatusahau, kwa maana ya mwaka huu ambao tumeuanza, ambao umeanza Julai 1
utakwenda kuisha Juni 30 mwaka 2025. Uko ndani ya bajeti ya mwaka 2024-2025. Tunakwenda kujenga daraja eneo la TPA pale kwa milioni 46. Mama Samia hoye! Mama Samia safi! Mkae mkao wa kula, huo mradi pia inakuja katika kata yetu. Sambamba na hiyo, kwa mwaka huu tu pia tunakwenda kukabidhi barabara ya Brualis ambayo nayo itajengwa kwa milioni 182. Tunakwenda kukabidhi pia barabara ya Ilemela mahakamani, inakwenda kujengwa pia nayo, lakini tuna ile ya Ilemela kwenda hospitali. Zote hizi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa pesa za kutosha. Na barabara hizi ambazo ni kilomita ni mita 500, kwa maana kilomita 0.5, kila moja itachukua milioni 374,950,430. Mama Samia hoi! Mama Samia safi! Ndugu zangu, nilitaka niweke wazi hiyo miradi ya miundombinu hususan ni barabara. Lakini kama haitoshi, katika zile bilioni 3 mlizopokea hapa, ni kati ya bilioni zaidi ya 60 na ambazo tumepokea kwenye manispaa yetu ya Ilemela. Upande wa sekta ya elimu sekondari tumepokea bilioni 16.6. Upande wa shule za msingi tumepokea bilioni 6.6. Lakini bado tumepokea pesa zingine katika swala zima la ukarabati na madarasa kujenga katika maeneo mengine. Lakini kwa muda mfupi tu Mama Samia alipoingia madarakani, upande wa elimu ametujengea shule zaidi ya 4 ambazo tumeletewa 100% pesa na hazikuchangishwa wananchi. Katika shule hizo ni pamoja na Kisenga, kata ya Kiseke, pamoja na ile ya kata ya Kahama, lakini tunayo nyingine pale eneo la Buswelu, eneo la Busenga, kuna shule nzuri kabisa imejengwa, na kule wana shule 2 nyingine ya Kahama imejengwa pia katika utaratibu huo. Lakini kuna shule ambazo zimejengwa na ikiwemo na hii ya Buzuruga ambayo pia Dr. Samia Suluhu Hassan alileta pesa. Sitaki kurudia ile miradi mingi kwa sababu katibu amezungumza. Nataka kuambia tu masuala ambayo sasa tunaendelea kuyapokea na tutaendelea kuyapokea mwaka huu wa fedha. Katika harakati za ushirika wetu kwa maana ya utatu, wananchi, mbunge pamoja na serikali, tunayo mabomba kwenye elimu ya msingi zaidi ya mabomba 56 tayari yako mezani kwa serikali kuu kwa ajili ya kuletea pesa ili kuongeza nguvu zenu. Nyinyi mnajua ni mabomba yako wapi katika shule zenu. Lakini elimu ya sekondari tuna mabomba 73. Ukija zahanati tuna mabomba 5. Ofisi za serikali za mitaa tuna mabomba 32. Ofisi za kata tuna mabomba 6. Vyumba vya maabara tuna mabomba 3. Matundu ya vyoo sekondari tuna mabomba 17. Shule ya msingi mabomba 20. Haya yote manake ni kwamba wananchi ndani ya jimbo la Ilemela tumetimiza wajibu wetu, kwa maana ya Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga.